call yangu, labda atanitafuta. Nilingoja na kungoja. Sikuona ujumbe. Ila majira ya saa 12 hivi ukaingia ujumbe kwenye simu yangu, nipigie. Namba ya dada yake na mama Agi. Nikampigia. Shikamoo. Niliamkia hata kabla sijasikia sauti ya upande wa pili. Ila kukawa kimya. Nikarudia tena. Halo? Bado ukimya ukatawala upande wa pili. Na mimi nikabaki kimya nikisikiliza. Mama Agi amefariki, ni kauli niliyoisikia kiufasaha. Nikashtuka. Nilikuwa muda huo nimesimama mlangoni. Miguu ikakosa nguvu. Nikakaa chini kama mzigo. Unasema? Niliuliza kwa mshtuko. Mama Agi hatunaye. Katutoka. Alirudia. Safari hii nikahisi wengi. Kama ndoto vile. Eti mtu niliyetegemea kusikia anaendelea vizuri, ila wakati huu unaambiwa kuwa kafariki. Niliomba maelekezo ya nyumbani kwake na yule mama. Niende. Kumbe hakukuwa mbali sana na hapo ninapoishi mimi. Nilikuta watu kama 6 hivi. Niliwasalimu na kuelekea mpaka alipo yule mama. Alinipokea huku akilia. Baada ya kunyamaza kulia, alianza kunisimulia jinsi mambo yalivyokuwa. Akasema, baada ya kutoka hospitali siku ile, walikaa kama siku 2. Mume wa mama Agi akatuma SMS kuwa mkewe aende kuchukua nguo zake. Na kweli, leo asubuhi mama Agi aliamka akijisikia vizuri. Akaniambia, dada, mimi nataka nikachukue nguo zangu kwa baba Agi. Kamkubalia sawa. Lakini tofauti na matarajio yake, alipofika kwa mumewe, akamkuta mwanamke ambaye alijitambulisha kuwa yeye ndo mke mpya wa baba Agi. Kwa maelezo ya majirani wengine walivyosema ni kwamba mama Agi baada ya kuambiwa vile hakujibu. Alichukua nguo zake ambazo tayari zilikuwa ukumbini. Alizibeba na kuanza safari ya kuondoka. Lakini katika hali ambayo hakutegemea, mama Agi alijisikia kuchoka. Hatua kadhaa tu, aliamua kukaa pembeni ya mti apumzike kidogo. Maskini. Kumbe alipopumzika vile, ndo akapumzika mazima. Binti wa watu. Na huo ndo ukawa mwisho wa mama Agi. Alimaliza yule mama na kuzidi kulia. Nilichoka sana hata mimi. Yaani ni kweli watu tunaondoka duniani. Lakini nikifikiria maumivu ambayo mama Agi kayapata, nilikosa jinsi hata ya kufikiri. Nikafikiria pia mtoto wake mdogo aliyemwacha. Nilitokwa na machozi kwa kweli. Na huo ndo ukawa mwisho wa maisha ya mama Agi, ambaye siku ya pili yake tulimsafirisha kuelekea kwa Tanga.